And on your screen, also, this event raised by the man, the event is named after Kenyan great Kip Keino. A big cheer for the 1968 Olympic champion, Dr. Kip Keino. Memona po, Kip Keino, you can dani pia. Kip Keino sema is in the house. Kip Keino, ameacha shughuli zake kule. Mambo ya ukulima aje kwa shindano lake hili. Nataka kuniwa akimekutaniwa. Bektu buguze kisirani. Unachoma picha kwa jirani. Siski. Kila mtu sema siski. Nikisema Kip Keino nasema. Wale wanarusha nyundo.